For my name, c'est my name. I'm called Pastor Faustin. Nashukuru Mungu kwa uzima anaendelea kuweka ndani yangu kiroho. And I thank God for the spiritual life and the physical life too. Nashukuru pia Mungu kwa vita anaendelea kupigana juu ya maisha ya kanisa lake. And I thank God for the war he continue to fight for the life of his church. Kwa wiki ambazo zimepita, for the past weeks, tulikuwa hapa katika mkutano wa siku mbili ya mafundisho. We're here just for a conference of 2 days. Na hakika tuliona mkono wa Bwana juu yetu. I really experienced the mighty hand working of God. Na siku ya leo tuko tena hapa ili tuweze kupokea ingine chakula ambacho Mungu ametuandalia. And today we are in his presence just to gain what he has prepared for us. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Praise be the name of the Lord. Sijui kama mko tayari kupokea chakula ambacho Bwana amekuandalia siku leo. Hallelujah. Amen. Leo ninataka kuzungumzia jambo fupi sana. Today I want to speak about a brief message. Na ujumbe wangu unataka kuwa kwa ajili ya karama ya kila mtu kuhudumia wengine. And my message will concern that the gift from the Lord in the life of everybody to serve the body of Christ. Karama yako ni kwa ajili ya kuhudumia wengine. Your gift is just to serve other people. Je, unaweza geukia wa pembeni yako umwambie karama yako ni kwa ajili ya kunihudumia? If you can turn to your neighbor, tell him your gift just to minister to me. Karama yako ni ya kunihudumia mimi. Your gift to minister to me. Hallelujah. Amen. Kabla niendelee na neno la mchana wa leo, before I go ahead with today's message, ninashaka kwanza kusema karama ni nini. I want to explain to you what a gift means. Neno karama limetoka katika lugha ya Kigiriki. The word gift comes from a Greek speaking, ambayo ilikuwa inaitwa charisma, which means charisma. Na charisma ndani yake umetoka maneno mawili, and you can divide by two words. Ya kwanza ni charis, the first of all is charis, na ya pili ni hiyo ma. The second one is ma. Na maana ya charisma, the meaning of charisma, ni neema ya Mungu kwa mtu. It's a God's grace in the life of somebody. Katika jeshi la Warumi, in the team of Romans, katika armee ya Warumi, in the army of Romans, Warumi walikuwa wanatumia neno hili, they were used to this word, kwa ajili ya mwanajeshi ambaye amemaliza kazi ya ujeshi katika huduma hii. For the member of the army who wants that to retire. Na mtu alipokuwa amemaliza kazi ya ujeshi, and when that somebody want to retire from the army, aliweza kupewa kitu, he was supposed to gain something as a reward. Na ile kitu ambayo alipewa, and the reward that he supposed to gain, ilikuwa inaitwa charisma. And it was called the charisma. Maana ya charisma, and the meaning of charisma, ni kitu ambacho mtu amepokea kama zawadi. It's something you get as a reward. Hakuna nguvu ulifanya kwa ajili ya kupata ile kitu. You didn't make any effort just to gain it. Lakini mtu anakuletea zawadi, and somebody bring to you a gift, na wewe unapokea ile, and you receive the gift, bila kutoa pesa, without giving money, bila kusumbukia ile kitu, without suffering because of it, na unakipata hivyo, and you receive it freely. Ndio maana ya karama hiyo. The meaning of a gift. Ninafurahia lugha ya Kiswahili. I'm very happy with the language. Sababu haikuenda mbali na Kigiriki. Because it didn't go far from the Greek. Wagiriki wanasema charisma. The Greek said about charisma. Na Kiswahili nasema karama. And the Swahili said karama. Jina la Bwana lipewe sifa. The name of the Lord. Karama maana yake ni zawadi. Karama means a gift. Karama maana yake ni kipawa. It means that a gift from the Lord. Karama maana yake ni mtu amekupenda amekupatia kitu. And somebody is pleased with you and gives you something as a reward. Hawezi pewa zawadi na mtu asiyekupenda. You can't get a gift from somebody who hates you. Zawadi unaipewa sababu kuna mtu anakufikiria, anakupangia na kuwazia mazuri. You get a gift from somebody who has very good thoughts about you. Wakati anakuwazia mazuri, when he has nice thoughts, anapotembea kwenye duka, when he goes to a shop, wakati anaenda shuleni, when he goes to school, wakati anaenda labda kwa marafiki zake, when he goes to visit his, anapokula kambizi kule, when he's eating something, ni lazima akukumbuke kama vile mpendwa wake. He has to think about you as his friend. Na ndio sababu anakamata kitu anakuletea kama zawadi. Maybe he can hide something for you to bring to you back. Wewe haukujua kama atafanya vile. And you didn't know that he can do such a thing. Haukumlazimisha kufanya vile. And you didn't oblige him just to bring to you something. Haukumwambia wakati atakuwa naenda akuwe na kufanyia vile. And you didn't give him a recommendation that whenever you go somewhere, bring. Lakini ni wajibu wake sababu anakubeba ndani ya roho. It's because he cares you in his heart. Anakukumbuka usiku na mchana. He thinks about you day and night. Anakufikiria
kulia sana. He's thinking about you all the time. Ni lazima akuletee zawadi. That's why he gives you a reward. Na unapopata ile zawadi. And when you get the reward. Na wao wanasema Mungu asante sababu nimekumbukwa tena. Ah, thank you Jesus because you remembered me. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the Lord. Mungu mbinguni pia. Our God in heaven. Ambaye anatubeba ndani ya roho zetu. The one who cares that things are. Anatukumbuka usiku na mchana. Thinking about us day and night. Wala jicho lake halijafungwa. And his eyes can be shut. Kila wakati anakukumbuka wewe. All the time he's thinking about you. Kila wakati anakutarajia mema. He's thinking about yes. Na sababu ya yale mema anayokufikiria. And because of the good plan in your life. Ndio sababu anakupatia karama. There is another he gives you a gift. Na anapokupatia ile karama. And when he gives you a gift. Anakuwa na lengo moja special. He has one special object. Ni sababu karama ile amekupatia. Because the gift that he gives. Ile zawadi ameweka mikononi mwako. The gift he put in your hand. Uweze kuichangia na wengine jina la Bwana lipewe sifa. To share with other people. Amen. Tunaenda kusoma neno la Mungu. God, the word of God. Tunasoma katika Warumi sura 12. Roman chapter 12. Tunaanza ule mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 8. Verse 6 up to verse 8. Waroma sura 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Roman chapter 12 from 6 verse 6 up to verse 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Biblia inasema hivi. The Bible says. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. As we have different gifts. Kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. If it's prophecy give the prophecy by faith. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. For the one who is called to teach to teach. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. For the one who just to bring to God to bring people to the reason so that he can do it. Na mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. And so that he can do it with a pure heart. Mwenye kusimama kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. One who can forgive, forgive in joyfulness. Tutaendelea kusoma Wakorinto wa kwanza. We can read the First Corinthians. Sura yake 12 pia. Chapter 12. Tunaanza ule mstari wake wa 4 hadi wa 7. From verse 4 up to verse 7. Wakorinto wa kwanza. First Corinthians. Sura yake 12. Chapter 12. Na ule mstari wake wa 4 hadi wa 7. Verse 4 up to verse 7. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. We read in the name of Jesus. Basi pana tofauti za karama. And there is different gifts. Bali roho ni yeye yule. But the spirit remains the same. Tena pana tofauti za huduma. There's different ministries. Na Bwana ni yeye yule. And the Lord is the same. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. There's a different of doing work. Bali Mungu ni yeye yule azitendaye. But the Lord is the one who is ministering. Kazi zote katika wote. Who is doing his work in the life of anybody. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa roho. And everybody is getting the revelation of the spirit. Kwa kufaidiana. Amen. So that for everybody, for the benefit of the body of Christ. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory to the name of the Lord. Katika mishairi hii miwili ambayo tumesoma. For these two verses that we read. Tunasikia habari ya karama. And we heard about the spiritual gifts. Na Biblia imesema hivi. And the Bible says. Ya kwamba tumepewa karama mbali mbali. We have been given different gifts. Mungu akaleta karama tofauti kwa huyu mama na tofauti kwa mimi. And the Lord gave me a different gift from pastor's gift. Na sababu ya ile ni kwamba. The reason is what? Ni ili yeye aweze kujaza pengo yangu. So that he can fill my weakness. Ni sababu wakati mimi siwezi yeye aniwezeshe. When I'm weak so that he can strengthen me. Na ndio lengo la Mungu kuweza kupatia watu vipawa na karama tofauti. And the God's plan when he tried to give to many people the gifts. Kuna wamoja Mungu amewapatia karama ya kuwa na mali mengi. There some people God gave them the grace to get to be rich. Wengine Mungu amewapatia karama ya kutokuwa na kitu. And some other people they got the gift just to be poor. Na labda utaniambia na kukua maskini nayo ni karama. Maybe you can tell me to be poor is it a gift too? Kila chochote ambacho umekipata wewe. Whatever you can get in your life. Sio sababu ulifanya nguvu fulani. It doesn't mean that because you made it. Ni sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yako. It's by God's grace in your life. Ikiwa umepata kazi ya mshahara mzuri. If you got a good job with a good salary. Usifikirie ni sababu ulisomaka sana
kuliko wengine. Don't think that you have been educated more than everybody. Ni neema ya Mungu tu ilikuwa juu yako. It's by God's grace in your life. Ikiwa umeumbwa na sura mzuri. If you are beautiful. Ni sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yako. It's because of God's grace in your life. Hauna sura vizuri sababu unashimakie sana. It doesn't mean because you make more makeup than everybody. Hauna sura mzuri sababu unajipakaka vile venye mnajipaka. It doesn't mean because you use many hydrocolognes. Una sura mzuri sababu ni neema ya Mungu ilikuwa juu yako. God's grace manifests in your life. Na wakati umekuwa na ile neema